yana nikuja Kenya kwa sababu ya fighting yangu. Kwa hiyo najua kabisa wakao wakijua Mandonga mtukazi sasa yuko katika taifa lingine na nimekuja na ngumi nyingine. Yani wanyoni akaya kijua Mandonga mtukazi sio mtu wa kupoa. E bwana mimi sijawahi kupoa hata siku moja. Kwa sababu nguvu amenipa Mungu, pumzi amenipa Mungu na anapigana kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo siwezi kupoa hata siku moja. Yani naweza nikafika sehemu ni mgeni alafu nakuwa kama nimezaliwa hapo hapo.